Spidisha Buddha. Sivipi bro? Poa sana, ni aje? Nimekujia. Maze, nilikwambia ukujie next week di kama leo. Wacha ujinga wewe. For real Kevo, suna cheki, ikitu imenikalia, nimetoka kuchukulia masolda tao, ikitu inahitaji kufanywa complete yote kabisa tena. Najua wakati Buddha Missy alinoi samo. Alinikumbusha mimi ni failure. Najua alinishowaje. Na kiki kitu. Dysfunction. Kevo acha nikushuku kitu moja. Hiyo ni story ya kitambo sana. Ufai hata kunifikiria saa hii. Hebu take good look at me. Ni cheki tu vizuri. Wewe nisho tu vitu tatu mimi naweza do. Vitu tu tatu. Wasa kishikwa niko ndani. Kuku kibiwa angalia kwa kina Voke. Yaani nafika di point mimi. Yaani mimi Voke mimi. Chief anaulizia kama nimeshikwa ili nioshe cell. Mimi ni msebure. Si Voke vo. Unafaa kuwa thankful sana. Buda yako anakupea place ya kudoze. Hizo nza ovyo. Lenga hizo. So, anyway. Hii staff yako, siwateka dipo kwa 250. Afu niendelee kushugulikia. Ah, wewe niko na form. Form gani tena kema? Ah, wai. Niko na form. Wewe nipe tu dakika 10. Sawa? Nataka udu hivi. Nataka udunge kama bodyguards wa Obama. Sikuelewi. Pacha wasiwasi. Wewe dunga kama bodyguards wa Obama. Narudi, nipe tu dakika 10. Poa? Dakika 2 kinde. Poa? Changa mkeke kiredio Buddha. Wacha ufala Kevo. Ungeni ita nikusaidie. Nilidhani uko na kazi ingine unafanya. Mama, ufai kwa unafanya namna hii namna hii. Unafaa kuniita na kusort. Ni kweli. Mimi hata siku hizi nimezoea kunywa chai bila sukari. Mama, usijali, kila kitu itakuwa sawa. By the way, Kevo ananitafutia job. Kazi? Aha. Shukrani kwa Mungu. Wapi huko? Siko shua bado, lakini atakuja kutuambia. Wow. Lakini tunafaa tukue na hope na tuendelee kuwa na hope. Unajua? Acha nikuambie. Unajua umekuwa barubaru ya mwanaume. Nataka hivi. Ukienda huko mjini, ujichuge. Ujichuge sana. Sawa. Habari ya Mama Bruce? Mzuri sana. Kwa salama. Mzuri. Karibuni. Tunaomba kuwa na Bruce kidogo tu. Ni sawa. Bruce. Tumeshukuru. Asante. Mbona unyamaza hivyo? Mimi wanga hivyo. Hapo utaniangusha. Unaongea kusu? Kivaa kusu. Ah, we, ni mradi ya nguvu mtu wangu. Relax. Kutuende. Sawa, tushie, tusikie mbaya.